StarTimes inakuletea filamu za kitanzania bongo movie zilizo sheheni visa. Mikasa. Mafunzo. Vipi wa mtoto hilo? Na kufukuza shule. Bila kujali wewe ni mtoto wa mheshimiwa, bila kujali wewe ni mtoto wa nani. Na burudani kem kemo katika channel maridhawa ya Sibuka Maisha. Jiunge, piga simu namba 0764700800 au tembelea maduka ya StarTimes. Sibuka Maisha inawezesha. StarTimes, furahia ulimwengu wa dijitali wa Tanzania.